Naona umebeba mali. Ninabeba mwanga na duma. Very good, very good. Thank you so much. Na nina furahi sana. Na tamani wewe kuona wewe kwa TV. Asante sana. Na duma. Mungu. Mungu ni mkubwa. Mungu ni mkubwa. Ukula hii duma. Yes. What have you guys do? You're going to be here? Eh. Washaba. Nikaona picha ya mzee wa Mbogo na kasava yake. Nikasema kama ingewezekana ningeenda kuchukua hiyo kasava, lakini vile anaweza pia akafika Nairobi ni vizuri. Nashukuru mmenikumbuka. Sio wengi wanakumbuka ya kwamba hata huyu deputy president ako na mahitaji ya chakula. sio kawaida mimi kupatiwa offer kwamba huyo jamaa wacha nimpatie kitu ya kule. Watu wengi ndio wananiuliza, "Halo, mambo namna gani?"